kuna watu wanafanya kazi nyuma ya jeshi kutunyang'anya ardhi yetu kwa njia ya jeshi. Namba 2, ile kitu mimi ningeomba, mimi sioni ni kwa nini ofisi ya county commissioner inakataa kutoa barua ambayo ni notice eviction na watu walisomewa. Ikiwa hii eviction ni halali, kwa nini ofisi ya county commissioner inakataa kutupatia barua? Kwani ni asiri? Hiyo ni swali. Kama ni halali, sisi tunaomba ofisi ya county commissioner itupatie barua leo, ndio sisi kama wananchi, kama viongozi, tuone namna tutaenda mbele ya mahakama, sisi pia tupate haki yetu. Sijawahi kusikia, labda iwe historia, watu kama hii kuweza kufurishwa na kuweza kutolewa makao. Hii wazee kama hii mustamarwa ni watu wamezaliwa sehemu hiyo. Namna gani serikali, mbinu gani atatumia kufurusha hiyo watu? Na hii sehemu si kama sehemu ya forest ambayo ni mau. Hiyo jeshi ni sisi tulipatia hiyo sehemu ambayo wanafanya kazi yao. Kwa hivyo ujue hiyo sehemu ni ya community. Kutoka hapo ni ya sehemu ya livestock, vile wote mnajua. Na namna gani mtatumia saa hii serikali kufurusha? Na mimi ninaamini hakuna kufurishwa, mutakaa miradi tu maneno yenu imefika.